Judges, kuna maloho nataka tupigane naye, inaitwa maloho ya Wamidiani. Maloho ya Wamidiani ni maloho inakujaga wakati unapanda na wakati unavuna, inakuja kupigana na mavuno yako na mbegu yako. Lakini siku ya leo tutaenda kupigana na maloho hayo ya Wamidiani na Wamereki na ya watu kutoka East, hao wote ambao wanatumiwa kupigana na mavuno yetu. Every time when God declares, huu ni mwaka wa abundance, kuna watu wanashindagwa mwaka ulifika ama hujafika. Kuna watu wanasikia Mungu akisema nitawapeleka mataifa, lakini wanauliza hii Mungu alinena itatimia siku gani? Usipopigana vita, yale yote uliahidiwa hutawaiona. Maana kuna adui anaitwa Wamidiani, hawatakai kuona tukivuna ama tukipokea baraka zetu. Tumeshuhudiwa hapa na kijana anaitwa Moshimita, akatuambia alikuwa anunue gari, ilikuwa hapo karibu sana, ako na pesa, amejipanga, lakini Wamidiani wameingia, wamekula all that money in the account. That's what the enemy has been doing. Watu wengi wanakuwa na maono ya kufanya jambo, lakini kabla kufanya, Wamidiani ndio hawa. Unaenda wakati mavuno inaenda kuingia, Wamidiani ndio hawa. Hata Yesu alisema haya maneno, akasema kuna mtu alipanda mbegu, alipopanda mimea yake akalala, alipolala naye yule mwovu alikuja, ama hakukuja, alikuja na akapanda magugu. Alipoamka asubuhi, wafanyikazi wakakuta magugu imejaa ndani ya mimea, wakasema ni nani aliyefanya haya? Naye Yesu akawaambia, mulipolala, yani mulipolala ndiye mwa adui aliingia. Wakati usio wa kulala wapendwa, wakati ni wakati wa kuinuka na kupigana, kwa sababu Wamidiani wako area, magonjwa siko area, mabaya siko area, lakini we are going to fight and we shall win the battle. Amen. Wacha tusomewe na Joshe, in the book of Judges chapter 6, tusomewe verse 1 to 7 and then tashare na tutaomba. Leo tutaomba, leo tutapiga maroho ya Wamidiani. Tusomewe Judges, Waamuzi mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki, na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, na waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani. Haleluya! Bwana wetu asifiwe. Nataka kuongea hii, ni roho ambao tunaiona hata katika taifa yetu. Hii roho inaandama watu wote, kwa sababu Wamidiani wanangojea mpande, wanangojea uende uwe na mazao, weke kondoo zako, uende weke ng'ombe zako. Wamidiani wanaingilia, wanakuja kuharibu. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wanakuja wengi
kama mchanga wa bahari. Wamidiani wanatoka sehemu zote wanajaa na wanakuja kukustua, wanakuja kuharibu mizao ya mimea yako, wanakuja kupora kile uko nacho. Sasa wana wa Israeli kasi yao ilikuwa ni kuming'ana kupanda, wanaming'ana kuweka ng'ombe, alafu Wamidiani wanakuja wanapita nazo. Na maandiko yanasema Wamidiani hawapandi. Wamidiani kazi yao ni kukuja kuvuna mahali ilipandwa na mtu mwingine. Nimekataa roho ya Wamidiani katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa unapanda, Wamidiani anakuja ukura. Hiyo tukatae katika jina la Yesu. Maana hii ilikuwa tabia ya Wamidiani, na wengine wanaitwa Wamereki, na wengine wanaitwa wanaitwa watu kutoka mashariki. Hao walikuwa tabia yao ni kuvamia. Unajua mwizi ama tumuite mwizi ama mwizi anagojeaga wewe uende utafute pesa ununue TV ununue nini, yeye kazi yake ni kuja kupora ile ununue. Hiyo ndio ilikuwa roho ya Wamidiani, yani kazi yao ni kutegea. Wanasema wewe endelea kuoa, lakini ndoa yako haitakuwa na amani. Wewe endelea kununua hii, lakini utakuwa na amani. Wewe endelea kufanya biashara, lakini utakuwa na amani. Lakini tunatangaza siku ya leo, tutangoa maroho yote ya Wamidiani katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wamejitengenezea mapengo, yani machimo, machimo walikuwa wanatengeneza caves, walikuwa wanatengeneza stronghold, you know, mahali pa kujificha. Imagine unajificha, unakaa na uoga, maana Wamidiani wamekuja. Na neno linasema mstari wa tano ya kwamba Wamidiani sio tu wanakuja kuiba siku moja, wanakuja, hebu angalia tusome mstari wa tano. Mstari wa tano. Mstari wa tano unasema hivi: kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Waza nikuulize hivi, maandiko yanasema verse 5, ukiangalia walikuja mpaka na ng'ombe zao ili ujue Wamidiani wamekuja kukaa, wamehama, wanakuja mpaka na ng'ombe zao. Hiyo ni mstari wa tano. They came up with their livestock, with their tent. Tent ni nyumba moja, you know, hii nyumba yao ya kuhama naye. Wewe unaona Wamidiani wanakamua na wamekuja kukupatia stress. Hawana biashara ingine Wamidiani, wamehama kwao wakuja wakuhangaishe. Wao utawahi kuwa na amani? Na maandiko yanasema mstari wa tano, wamekuja wengi mpaka na ngamia zao, wamekuja mpaka na watoto wao, hakuna mtu ameachwa kwao, wamekuja kuhangaisha kile wewe unaendelea naye. Na maandiko yanasema ya kwamba they invaded the land to revenge it, you know, wanakuja kuvamia. Hey, praise the name of the Lord. Hawa Wamidiani hawana adabu. Wapendwa, wakati maisha inaenda kuinuka juu, magonjwa inakuja. Wakati mambo yako inaenda kuwa sawa, mtoto ndio huyo shetani anaingia. Sasa tumekuja kusema hatutapatia Wamidiani nafasi. Hey, praise the name of the Lord. Hautakubaliwa uselebrate. Tulikuwa tunaomba Bwana, Bwana tupatie president mzuri, tukapewa Kibaki. Tulipopewa Kibaki president, naye accident. Mwanetu alikuwa na accident, alikuwa naenda hivi, alikuwa mebogo. Shetani anaonaga mahali unaenda kufunda, anatupa kitu. Wakati president mwingine anakuja Uhuru, Alshababu ndio hao wameinduka. Wakimaliza hiyo ingine ndio hii, wakimaliza hiyo shida zingine ndio hizi. Sasa president anaongea mpaka analia, magonjwa imemlemea, kanza huyo anakufa, mkubwa wake amekufa, gavana anakufa, maskini wanakufa, yani vitu zinatokea. Wakati hamuongei mambo ya Raila, mnaongea ya kanza. Ikiwa sio hiyo Alshababu, shetani anatuweka kwa wivu. Tabia jirani, hii wivu itaisha hivi, lazima tufanye hivi, tuseme
Unajua kuna wakati tulikuwa tukiwa boys, unasukumwa na boy mwingine pale, unashoka, unashukua mawe na mwambia sasa kuja. Ukiona naye ameanza kukimbia nao una hiki, ambie jirani repeat. Wewe lazima tuambie wa Midiani enough, yes enough. Imeangaisha kwetu nyumbani ni simu. Mama ni mgonjwa. Ikiwa sio hiyo kitu fulani, ikiwa sio hiyo kitu fulani, hakuna amani. Bado unaenda kwa watu wote unaangalia. Siku hizi nataka uangalie watu wakitembea barabara. Ni kama watu wamedungwa sindano. Wewe angalia, wewe utakutana uone ni watu wangapi. Unajua zamani watu walikuwa wanakuta watu wanacheka. Watu ni wagonjwa. Nani ataokoa the sick world? Ni sisi. Wapi utapigana na Wamidiani? Kwanza umalize ma-stress ya kwako. Unajua kuna ma-stress shetani anakuwekea. Kila wakati unasikia ni wewe ni mgonjwa. Na ukiulizwa unaumwa na wapi hauelewi. Ukiulizwa kwa maana uko na stress, nani amekukasirisha ujui. Wamidiani wamekuletea, wamekulemea. Hauna amani na wewe ndio unabeba amani ya Umoja wa Mataifa. Wakati umefika kuambia Wamidiani na Wamereki hawataiba amani yako, hawataiba furaha yako, hawataiba watoto wako, hawataiba generation yako. This is the high time to fight for our generation. Tukinyamaza watamalizwa wapendwa. Lazima kuna mtu atainuka apiganie ndugu zao. Praise the name of the Lord. Wamidiani wamekuja na magamia, wamekuja na hema, wamekuja na ng'ombe. Hakuna kitu kibaya. Sikika mumeshawahi ona wezi. Uangalie kwa kati, uone wezi. Kuna siku mimi nilikuwa hapa, nilipokuja Rongai. Miaka ile ya nyuma. Nikasikia, maana ile nyumba ilikuwa imepigwa shata, lakini ilikuwa imeendelea juu. Nikasikia ni kama kamchaga, kanaguzaguzwa. Kufanya kati ni hivi. Naona wanaume wanakimbia huko nje. Na unajua wewe ndiye target. Sijui kama umeshawahi ona movie kama hiyo. Unashindwa upiga duru. Unashindwa sama sort na wewe uko ndani na hakuna mtu mwingine kwa plot. Sijui umeshawahi kukuta kwa Midiani. Unafanya kati ni Wamidiani ndio wako nje. Unaangalia vitu hawakuoni maana nje wewe unaona na mwezi. Nilikuwa naona na mwezi, ndani kuna giza na maana hivi. Na sito nipige tu. Na sito nini sama sote. Umeshawahi ona Wamidiani? Wameshakuja. Hatuongei watakuja. Hatusemi watakuja. Wamekuja. Mungu, sijui Mungu alinifanyaje. Nikafanya hiyo tulisha ilikuwa ile hatu. Ile tugrasi tunalala hivi. Nikafanya hivi nikafanya. Hamutaimba hapa. Nikaanza kuwasomea. Nikasema wakashanganyikiwa. Wanasikia ni kama bomu imerushwa. Wapendwa, kuna siku saa hii kuna nguvu ingine utatoka naye kwa ibada. Ikiwa ulikuwa unatembea kama umedunga na sindano, usema sitakufa katika jina la Yesu Kristo. Wewe Midiani ulikuwa umeshika kaburi, wewe ndio utaingia kwa jina la Yesu. Kataa kuwekwa chini na Wamidiani. Hapana. Hata kama kuna mwingine alizikwa, wewe utazikwa. Hapana. Hata kama kuna mwingine alifika mwisho, wewe utafika mwisho. Hata kama kuna biashara ilifungwa, sio yako. Sio yako. Unatumiwa mkate na Mungu mwenyewe. Aseme pelekea mtoto wangu. Kuna wakati Elija alitumiwa mkate na kunguru, anaona kunguru analeta nyama. Hii ni wakati utaletewa nyama. Hii ni wakati utaona miujiza. Nilikuwa napeana testimony hapa. Gari yangu ilikuwa imeisha gurudumu za nyuma zote. Na tukaenda, nikaambia msaada, gari yangu inahitaji gurudumu, sina pesa. Gurudumu ile ikapasuka. Ninajaribu kuweka kiraka, inatoa bado. After 2 days ile gurudumu kabarudi chini. Na ni wakati August. Kwanza wakati wa August ni tunakuwa na kasi ya nchi. Kaka pasikia pale kana nikitoka conference. Kamu mungu. Gari kaenda, nikaambia sasa nimeke spare. Nikaambia ule tulikuwa naye
tuikisi hapa tuweka spare, Mungu atalinda hii spare, itaenda bila spare, lakini Mungu atainua. Lakini kama huyu sasa kamefika mwisho, mahali tuliingia nilikuta malaika, kumbe kuna mtu ananijua, akanibariki na miguu ngapi, inaitwa gurudumu ama miguu, miguu mbili. Ambie jirani sasa, gari karudi upya. Nikaambia shetani, unatuambia tutakwama, lakini kuna habari, tutakuta malaika na siku nikishwa takasi ya hata ya service hata ya nini, atiniliwahubiria na nikawasaidia sehemu ya Lorua. Sasa akaniambia Bishop Gabriel, wapendwa, kuna malaika atatumwa. Ah, mimi nimekuja kuambia mtu siku ya leo, usiangalie mshahara wako, usiangalie vile watu wanasema, kuna malaika atatumwa. Wamidiani lazima watamalizwa, na maandiko yanasema mstari wa saba ya kwamba walipomlilia Mungu. Hebu angalia mstari wa saba uone vile watu wakililia Mungu. At when the Israelites cried to the Lord because of the Midian, he sent them a prophet who said, this is what the Lord, the God of Israel says, I brought you out of the Egypt, out of the land of slavery. Kuna mtu atatumwa. Amen. Walipolia kwa sababu ya Wamidiani, unalia kwa sababu wewe ni mgonjwa, unalia kwa sababu watoto hawana school fees, Mungu atatuma prophet. Yes, Mungu akutumia nabii wako. Kuna mtu atakuja kukwambia kile Mungu anafanya. Haijalishi vile shetani amefanya, haijalishi vile shetani amefanya, God is sending a prophet. Hey, mimi ni nataka kutembea na hiyo neema. Wapendwa, unafika mwisho, unalilia Mungu, unamwambia sijui nifanye nini, malaika anatumwa, nahitaji pesa, unalia unalia, unafika mwisho, unaona miracle, unafika mahali unasema hey, unafika mwisho, haujui what to do, God will be sending a miracle. Praise the name of the Lord. Bwana wetu asifiwe sana. Wewe inuka, lilia Mungu, wewe lilia Mungu, kuna malaika anatumwa, kuna mtu atatumwa na maisha yako itachange. Kwa maana maandiko yanasema Wamidiani ni wengi, hata ukiwa 100 hawafanyi kitu, hata ukiwa 200 ni like the sand. Wamekuja na ngamia zao na hema na ng'ombe na mbuzi na watoto na wajukuu, wanakuangalia. Ukifanya kitu nini? Ujawahi ona kitu kinakutosha? Wewe uko ndani ya nyumba. Juzi tumepewa na mama mwingine ushuhuda pale Go. Alisikia mlango pa, akasikia, akasikia. Na wanaona TV, akasikia. Oh, wana kuangalia. Wanaume wameamua kuingia na hilo mlango. Akaona sasa ni kuchukua watoto, anapeleka bedroom wake wakufie pamoja. Abia jirani, hautakuwa umefika kukufa. Mungu atatuma prophet, atatuma malaika, akaweka wale watoto pamoja, akaanza kupiga masimu. Mungu akatuma malaika, wakasukumwa, wakaondoka. Wapendwa, kabla waingie, kabla wakukamate, Mungu ataashiria neema fulani. Au usiogope, we have a mighty God. Kuna kitu inaitwa grace. Hiyo grace ndiyo tutatembea naye. Inasema inuka, uwagaze, nuru yako imekuja. Hii ni wakati ambao watu watashindwa unaendeleaje. Wanakuuliza, tulifikiria utakuwa umekufa, kwa nini utakufa? Praise the Lord. Hii si ndio wakati ule utaona miracle utawahi ona? Hii si ndio wakati utastuka? Unaona, kuna mama moja ulikuwa na kiangazi padei ya masaini, huyu mama chiwasanitasesa akalilia Mungu, hakuna mbuzi zote zimeondolewa, ni kiangazi. Kule masaini kukiwa kiangazi, mnaonaga ng'ombe huku mbuzi zinaondolewa, zinapelekwa sehemu nyingine, na hawana mahindi, hawana avocado, hawana chochote, wanategemeaga maziwa, wanauza, wanafanya, wanakula hizo vitu. Lakini sasa hakuna. Mama akalilia Mungu, watoto wangu watakufa na njaa. Wakati huo nilikuwa naongea kuna masaini, Mungu alitenda miujiza kwa ile boma ya ule mama. Swara alitoka sijui ni wapi, akapita karibu na kwao, na kwa sababu alikuwa na njaa, anajaribu kutoroka, vijana wakashika.
wiki msima wakashughulikia ule swala, hawatu kukufa. Hey! Mama kaona maopi inafanya kazi, anasema tu